Karibu sana kwenye ndoa, kumbuka ni mwaka mpya wa 2023, umebakiza masaa, tunaenda kuingia, lakini tunaingia tukiwa tuna wimbi la wanandoa kutoka kwa amani katika ndoa zao. Wanandoa kidogo wameachana, mtu anakaa siku 20 ameachana 5, kaingia tukaenda kaangalia mkato wa chumba, wanaachana. Siku hizi kuna wimbi sana la ndoa kuvunjika. Kuelekea ndoa ya tarehe mosi, wanandoa wana jambo gani wamewekewa mahali kazi? Ndio kubwa nitakwenda kuangalia, lakini tutaenda kuangalia tarehe mosi utakuwa nini na nini na kipi ambacho wewe bado hujafanya kuhusiana na dua hii kubwa inayokwenda kutokea kwa Maalim Kasim, basi ufanye ili tuwe sote tarehe mosi. Niko na Maalim Kasim, asalamu alaykum, karibu sana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi yako. Alhamdulillah. Tupo naona ulifurahi fei toto. Navotaka kuleta mushkeli pale. Kila kitu kipe thamani yake. Wewe ukinunua soda. Tamweka mchambuzi Maalim Kasim kidogo. Ununua soda. Mchambuzi. Ipe thamani yake soda. So unanunua soda, unachukua soda, unaipa thamani ya pombe. Kwani sisi fake toto unahisi hatujampa thamani yake? Itakuwa kuna kitu, unaona? Maneno yenu hayo. Kuna kitu. Ah, sio maneno yetu. Hata yeye mwenyewe anajua. Kuna kitu ndio maana imetokea vile. Basi subiri ni muone tutakavyoonyesha mchezo unavyoenda. Muda unasema. Muda unasema. Tuko kwenye ndoa Maalim Kasim, tarehe mosi ndio hiyo. Inakaribia, inaingia kesho hiyo. Mambo panapo majaliwa, watu watasherehekea mwaka wa 2023 na ndio tutakuwa na dua kubwa kabisa ya kukaribisha. Likoje hili? Mambo yakoje? Taratibu zikoje? Na wanandoa wanaoachana kwenye dua hii watapata faida gani? Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza mwaka wa 2022. Unaelekea masaa machache kuweza kumaliza. Kuna wenzetu wengi tulikuwa nao kiafya pengine walikuwa madhubuti zaidi yetu sisi, lakini hawakuweza kumaliza mwaka. Sisi tuna masaa machache kuweza kumaliza, na tunamwambia tu mtazamaji wote walipo, wakati tunapoendelea kushangilia kuelekea katika mwaka mpya, vile vile tuzidishe ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kadri siku zinapokwenda ndio kaburi tunazidi kulisogelea. Dunia inakupa mkono wa kwaheri, akhera inakuita. Na siku zote siangalie kule unakopewa mkono wa kwaheri, angalia kule unakokwenda. Ndio maana hata mtu akiwa anaendesha gari mara nyingi anaangalia zaidi mbele kuliko saiti mila. Kwa dunia ni kama saiti mila, unaangalia kwa dharura, lakini zaidi angalia kule mbele, akhera unakokwenda. Watu wamekaa sasa hivi na maana ataki watu wamekaa sasa hivi wengine na madebe wanasubiri tu yale masaa waweze kuchoma, wengine mapira, wengine kupiga madebe wafanye fujo. Lakini wakati umejipanga vipi katika maisha ya barzakh, maisha ya kusubiri kisimamo cha siku ya kiyama? Imani ushangilie, tushangilia okay kwa kubadilisha namba za miaka, lakini vile vile kurasa za maisha yetu zinakwisha. Kwa hiyo tunamshukuru Allah sisi ambao kwamba tumefika nyakati hizi, lakini vile vile tunakumbushana tu kuzidisha ibada, kwa sababu hatuna uhakika kama hata mwaka 2023 tutumaliza. Wenzetu wengi tulikuwa wengi. Vile vile kuhusu jambo la tarehe moja ambalo ni jambo la siku ya kesho litakalofanyika, Allah kutujalia uhai, ni jambo kubwa kabisa. Umezungumzia kuhusu wana ndoa. Ndoa kufa malikati. Ndoa ni riski. Na jambo lolote sehemu ya riski na sakina lazima itakuwa na fitna. Lazima itakuwa na uadui. Kazini kwako unaweza kukuta pengine una madui wengine huwajui. Halikadhalika ukifanya biashara, wako wengine wanafanya biashara, ndio wanakuletea uadui. Swala la ndoa ni swala la riski. Swala lolote la riski lazima litakuwa na uadui. Kwa hiyo tunaambia ndugu zetu ambao kwamba wapo katika ndoa, kesho kutakuwa na jambo maalum. Jambo maalum, yawezekana ndoa yako imeingia uadui ambao kwamba ikapelekea ndani ugomvi usiisha. Ugomvi ambao kwamba wakati mwingine hauna chanzo chochote. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akafika kwake akamchukia mkewe bila sababu, au mwanamke akamchukia mumewe bila sababu. Wakiwekwa hivi, wakiulizwa, elezeni ugomvi wenu chanzo chake nini? Hakuna. Kila mmoja hajui. Bimana, kwa nini hujui? Bimana kati yenu pale kuna uadui.
aidha anaweza akaingia shetani wa jini wale mahaba ama jini yoyote akaleta uadui, mwanamume akamchukia mwanamke bila sababu, mwanamke akamchukia mwanamume bila sababu. Na mkiwa mbali mnaweza mkakuta mnaongea vizuri kabisa, lakini ukiingia ndani kila mmoja anamchukia mwenzake bila sababu. Kwa hiyo kuna uadui wa namna mbili. Ama wakati mwingine uadui wa kufarakanisha. Dasakina viko vijiti, nitakuja kuvizungumza hapa. Mtu akichukua vijiti vile akinuia, kimoja akinuia kwa jina la Sakina, chengine akinuia kwa jina la Mfaume, akivigonganisha hivi vile vijiti, kinachotokea ni ugomvi na chuki katika ndoa. Na hujui imetokea wapi. Mnakuja kushtuka mshaachana. Mwingine mwanamume anaweza akatoa talaka tena tatu kwa pamoja. Wanapiga simu wengine nishatoa talaka tatu, lakini nikiangalia hakuna sababu ya msingi. Je, kuna sheria ya kumrudia mtu huyo? Mtu anauliza. Lakini ushaacha, hakuna tena sheria hiyo. Lakini utakuta kilicho haribu ni uadui uliosababishwa ima na majini ama ima na uchawi. Na mbali ya majini na uchawi, kuna uadui wa hasadi. Lakini unaweza ukatoka wewe na mumeo, mnaenda sokoni, mmefurahi, watu wengine ndo wanakuja ile ati wanajifanya wanapenda macho ya watu, ikajenga chuki katika mioyo yao. Yeye kwa sababu hatoki na mumewe, ama pengine yeye kwa sababu hana mume, amewekwa kimada tu, ama mwingine hana kimada kabisa, ajekwa kabisa, analeta chuki, anajifanya anaringa, anajifanya eti wanapendana. Nyumba za kupanga hizo, wakati mwingine mtu anaamua yeye na mkewe kwenda kuoga, utakuta wengine wamekaa barazani wanaanza kukonyezana. Vicheko na kugongeana mikono. Wote ule ni uadui. Sasa unaondoa vipi uadui huu? Mbali ya maneno mazuri katika nyumba yako, usafi, matendo mazuri, lakini vile vile dua ni kitu muhimu. Dua ni kitu muhimu. Kadari kadari huwa inabadilishwa kwa dua la sasa. Kadari jambo ambalo Mungu kakuandikia. Mungu anaweza akakuandikia wewe mwezi wa tatu utaachika, lakini dua inabadilisha mazingira. Dua inabadilisha kadari ya Allah. Una kwa sababu unambembeleza Allah, inabadilisha. Wewe pengine Mungu kakuandikia hupati mtoto, lakini ile dua, kitendo cha kumbembeleza Mungu, inabadilisha mazingira, unapata mtoto. Ndio maana tunamwambia ndugu yangu ambaye kwamba anatuangalia, dua ya siku ya kesho ni siku muhimu sana. Hujachukua kadi ama hujajua namna kujisajili, piga simu katika muda huu, hujacherewa, ili mapema kabisa wewe na muumeo ama wewe na mkeo au mmoja wenu kapata dharura, aje mmoja anie ushiriki katika hiyo dua, ama mwingine wewe huna ndoa kabisa, uje ushiriki katika hiyo dua, upate ndoa, riski ya ndoa. Kuna wengine hana riski ya kazi. Riski ya kazi. Wapo wanatuangalia pale, mtu anazunguka na vyeti tu, anachoambulia yeye ni ahadi. Njoo katika hili jambo maalumu. Kuna mwingine hana riski ya afya. Hana riski ya afya. Hakumbuki siku gani yeye alikaa bila kutumia dawa. Wapo watu wao nafikiri. Mpaka mtu wakati mwingine anatoka jasho linanuka harufu ya dawa. Tunamwambia mtu huyu kesho afike katika jambo maalumu litakaloanza milango ya saa 2 za asubuhi mpaka muda wa saa 10 jioni. Na hatutagui dini, ni watu wa dini zote. Na si uadui katika ndoa peke yake, si uadui katika kazi peke yake, si uadui katika afya peke yake. Hata hawa watoto wetu da Sakina wana mitihani, wana uadui katika masomo yao. Yawezekana mtoto wako akawa na akili sana. Lakini kile kitendo cha kuwa na akili sana, wenzake wakaanza kumuonea wivu. Anaweza akachukua mtu kalamu yake tu anatumia kwani, ama penseli yake, ama daftari lenye muandiko wake, akatumia kufunga na akamuharibia maisha. Ukakuta mtoto akaanza kuchukia masomo ghafla, ama akifika darasani anaumwa, ama kipindi cha mitihani yeye anaumwa, ikawa kila kitu kinaharibika. Ndoto alizokuwa nazo, ulizokuwa nazo mzazi, kwa mtoto wako, nguvu uliowekeza kwa mtoto wako ikawa imepotea. Kwa hiyo dua hii ni kitu muhimu, na ndio maana tunaukaribisha mwaka wa 2023 kwa hili jambo maalumu kabisa ambalo litapelekea ufanikiwe mwaka mzima. Mwaka mzima 2023 panapo uhai na uzima, basi kesho tarehe mosi ya 2023 ndio tutakayo kupokea mwaka huu kwa dua kubwa kabisa. Una vifungo, una madhira yoyote, una kila kitu
kukulua maradhi au ndoa zetu zinazoyumba yumba, nilikwambia basi tuna jambo maalum kwenye ndoa. Kesho mwalimu mtatu wanasema wana ndoa wote wenye kukaa wameachana, walei watoto pamoja na bado wenyewe mnapendana, hamuelewi mliachana vipi. Kasibua hii itaenda kujenga mahusiano hayo kuanzia saa mbili kamili. Na kwa wapi kubwa zaidi itafanyika jambo la kichinja. Tutachinja pale wanyama kama sadaka, kama sadaka, na kuchinja kule kama kumwomba Mungu alete wepesi zaidi, alete ushindi zaidi katika lile jambo. Unapochinja kwa ajili ya Mungu na katika zidua, wallahi ni katika jambo kubwa kabisa. Dua za michinjo ni dua zinazojibiwa kwa haraka, zile kun fanya kun zinazojibiwa kwa haraka. Kwa hiyo tunamwambia hata ndugu yetu aliyokuwa mkoani ambaye anatuangalia muda huu, piga simu muda wote leo, hata saa 5 usiku, 6 usiku, 7 usiku, nitapokelewa, utapewa maelekezo, na ukiona namba iko bize, rudia tena baadaye, piga simu, utapewa maelekezo ili mradi upate faida hii. Na uliokuwa mikoani wewe, kuna vitu utakavyotumiwa, na yule ambaye kwamba yuko Dar es Salaam, kuna vitu atakavyochukua hapo. Umeandaa sabuni ya nuru. Sabuni ya nuru? Sabuni ya nuru. Kwa mtu mwenye nuksi, mikosi, giza, watoto wa mjini wanaita gundu. Unapata ile sabuni ya nuru. Kwa wewe ambaye kwamba utashiriki ile kongamano. Bure. Bure kabisa. Tumeandaa vile vile mafuta ya nuru. Kuna sabuni ya nuru, kuna mafuta ya nuru. Bure kabisa. Umeandaliwa vile vile udi maalumu. Ambao kwamba utanuia mambo yako hususan biashara, hususan kazi na kadhalika. Bure nao utatolewa kwa huyu ambaye kwamba atashiriki hili kongamano litakalofanyika siku ya kesho ofisini kwetu. Tandika kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka muda wa saa 10 za jioni. Tumemaliza, tukutane pale kwenye dua kubwa kabisa, nasi tutakuwa pale kama mmoja atakaopokea mwaka 2023 kwa dua kubwa kabisa, ili mazira yatutoke katika nafsi. Nari, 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 nari.